Unachukua kwa nguvu. Kijacho. Baby, hivi kwa nini wanaume wengi huwa hawapendi kuona wanawake zao wakiwa wanafanana na watoto zao? Macho, tabia, yani wanaume hawapendi kabisa kuona wanafanana. Kwa nini? Abi, ina maana hata wewe hutamani mwanao afanane chochote na mimi jamani? No. Natamani mwanangu achukue kila kitu kutoka kwako. Kwa nini? Kidawa wewe ni mwanamke mcheshi, pole, mwenye iba ya upendo. Kwa hiyo natamani mwanangu achukue kila kitu kutoka kwako. Ila kitu kimoja asikisahau. Kitu gani? Moyo wako. Kidawa una moyo wa peke yako. Mwanangu kama atachukua moyo wako na tabia zako, basi atakuwa mtoto bora katika hii jamii. Na kuna kitu natamani kuzungumza naye. Yuko hapa anakusikiliza. Umemkanda? Bado. Kwa nini? Sijaruhusiwa. Kwani mpaka uruhusiwe? Kwani wewe uwezi? Unajibu nini wewe? Mwanangu kipenzi, na imani unanisikia. Nakupenda sana wewe na mama yako. Ongera kwanza kwa kukaa katika tumbo la mama bora. Najua uko unaniambia kwamba Mdinge ametisha sana kumpenda mama yangu. Lakini labda tu nikwambie mwanangu kipenzi, ni kwamba nilianza kumpenda mama yako tangia sekunde ya kwanza kumuona katika maisha yangu. Na nakuahidi kukupenda, kumpenda mama yako na kuwa mume bora kwa mama yako. Nawapenda sana. Mbona unalia? Vipi? Nimejifungua. Umejifungua? Hongera sana. Jinsia gani? Nimekuletea chai. Kunywa. Chimami, kunywa chai nimekuletea.
chai nzuri nimepika hii ndugu yangu unakunywa basi. Kunywa. Yes. Wageni. Karibuni. Asante. Asante sana. Hongera mke mwenza. Hongera. Wageni, karibuni. Asante. Asante mke mwenza. Ah, simama. Yaani hapo unavyoona na kimwemuhe. Unajua kimwemuhe. Mwanangu yuko wapi simama? Oh, yuko ndani. Basi angwani kama ni mwanangu. Chimami. Haya ni mapito tu. Wala sio na wasiwasi. Mapito tu haya ndugu yangu. Kunywa damu yangu. Mbona masiala sana? Hebu punguza utani wako bana. Nimechoka na niko nasikia kiu sana. Nyande. Kwa nini unakunywa damu yangu? Nimekukosea nini? Ina maana baada ya mama kukuza ndio unaamua kuniua si ndio? Kidao. Mimi si mchochote na kuna maji haya na unayaona. Kama na mwili wangu unaishiwa nguvu. Ungesubiri japo nijifungue ndio upate kutuangamiza. Kidamu kwangu. Mimi naishi wewe uko sawa. Naomba nikupeleke hospitali. Stop! Shia huko huko muuaji wewe. Baby. Nini? Nini? No, kidamu. Na kuuliza umepanda saa ngapi hapa? Kwa hiyo wewe unanivizia nikilala, unapanda unakuja kujifunika shuka moja na mimi. Si ndo maana yako? Shuka. Unanuka. Hebu nibadilishie mashuka. Sawa. Kwa kibana. Nimekuelewa. Kidao. Uende kokote mapua. Uende. Magwana nakujua vizuri. Wani mwana wangu nakujua vizuri. Kumbuka lile shamba ndo ulisimangu uliokuwa umebakia. Wewe unataka utoke, uende ukatumie pesa na mahaya wenzio, si ndio? Na maana mimi kuchukua kiasi kidogo tunaanza kwenda kufanya matumizi yangu mkoa tatizo, si ndio? Kumbuka mimi ndo mwanaume huko ndani. Mimi ndo baba wa familia. Naweza kufanya chochote na muda wote. Usinipangie. Ushala kunizalau. Wewe paka. Naomba niache niende. Siwezi kukuachia. Magwaya hutoki. Yani leo hutoki.
unaanza kunipanda kichwani. Unanipangia utaratibu wa mimi kutoka. Au unaoita nzio malaya ndio anazaliwa umezaa huko nje. Sio ipaka tu. Hata kuzaa unashindwa. Uje kutafuna hata ndimu hata siku moja. Una thamani gani? Wewe si ni mbwa tu wewe. Uje kushika mimba hata siku moja. Wewe mnaomba niache niende. Imekuwa fimbo ya kunichapia, si ndio? Mimi kutokuzaa kwangu imekuwa fimbo ya kunichapia. Sawa. Mimi sizai. Lakini mtoto kupata anapanga Mwenyezi Mungu. Nisikilize Magwe. Vyote nakusikia, lakini si, vitu vyako si kwenye langu ya ulisi. Tutaonana wabaya. Na nitahakisha nazitumia zote mpaka nazimaliza. Mbona mnalia? Tunakulia wewe kidawa. Kwa nini? Uone ulivyodhoofika. Ungejiunga tu katika chama chetu. Au nioni mimi? Na utu uzima wangu wote huu. Lakini bado naendelea kushika mizigo. Karibu jiunge na sisi. Dada, acha ubishi, kuwa mwelewa. Jiunge na sisi. Mimi nakushauri mfate Mungu. Mungu? Ingia katika mtego wewe. Hey. Watu nimekuwa walali kwa sababu ya wewe. Wewe koji wewe leo. Wewe kumbe ajui mimi na sasa hivi. Wewe atakuja onesa kitu kwa iko hapa katika ingia sana la mwe. She. Leo sinakwambiaga kwamba ikikaa hapa ndani hakuna mtu yote ndipoingia katika nyumba yako hapa. Mimi ndo mnaweza kila kitu. Sasa nimemunasa uja hapa. Angalia huyu. Uone changanyikiwa eh? Shika. Nakwambiaje? Nilikwambia mimi ikaepo hapa mimi. Hakuna mtu ene kuingia hapa katika hii nyumba hapa. Sasa nimesunguluka nimekuta mtu nimesunguluka nyumba hapa. Nakwambiaje bosi yangu? Wewe halali kumbe mtu hapa inesunguluka. Hiyo hapa. Changamikiwa wakati nakwambia imekumkamata mimi hapo mchawi nilikwenda kuja kuangalia wewe. Wewe unasema nachanganyikiwa? Wee, tabasua hiyo kichwa yako. Tabasua hiyo kichwa yako. Tabasua hiyo kichwa yako. Nakwambia, mimi hakuna chochote ninachokiona hapa. Nakuona tu wewe unaongea peke yako hapo unazunguka basi. Mbona ni nasa hapa mtu hapo hakuna toka. Ngoja ikuoneze. Wewe si nataka kuona. Wanataka kuona? Wewe ngoja bosi yangu. Kuja hapo. Angalia huyo. Kijacho. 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 Usisubutu kuja kuniambia upumbavu wako huo tena. Kida. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini ndugu wangu? Mimi. Naitamani hata hiyo hali ulionayo wewe. Naitamani hata hayo maumivu ulionayo wewe. Wewe ni ndugu wangu. Unajua jinsi gani nimeteseka. Unajua. Kani mbona uso wa dunia. Sijawahi kusikia hata kichefuchefu. Kuna wakati natamani kuona hata hizo shurba unazosema wewe za mimi. Lakini sijafanikiwa kuzipata. Unataka kusema nini? Wewe siwa kunenea maneno mabaya ya kiumbe ulichokibeba tumboni mwako. Ni bora ya mateso ningekuwa nateswa na mume wangu kuliko mateso unayopata kutoka kwenye kiumbe tumboni. Sawa. Ujawahi kupata kichefuchefu? Ujawahi kupata mimba? Ningekuwa na uwezo ningekuhamishia ili tumbo ili uone jinsi gani mimi ninavyoteseka. Kidawa. Shiapa. Na kama ulikuwa na hizo plani. Ugumba unauma baraka.
nipe na mimi kijacho mpate furaha. Nimekuja kupata mahitaji ya watoto wangu. Mahitaji gani? Kama ni pesa na kutumia kwenye simu yako, unafuata nini nyumbani kwangu? Unafikiri pesa unaonitumia wewe inatosheleza mahitaji ya watoto? Waichukua na kula zamani ndicho wanakula sasa. Watoto sasa hivi washakuwa wakubwa, wanahitaji mahitaji yaongezeke, sio hivi. Chimama. Nilikaa mimi na wewe kwenye dawati na tukazungumza. Ukasema nikupe kiasi fulani cha pesa ili mradi uweze kukidhi mahitaji ya watu wako. Lakini nimezidisha mara mbili na bado haitoshi. Kweli? Tangia siku unasema unataka ile pesa nimekupatia mara mbili ya pesa ambayo umehitaji kwenye dawati lako. Leo unataka mara mbili maana yake nini? Sikiza wewe nyanya. Pesa unayotumia ni ndogo sana, unaonitumia ni ndogo sana. Kiasi kwamba mimi mpaka natoa akiba zangu na hudumia watoto wangu ili wakue. Ulifikiri hicho kiasi unachotumia kinaweza kukuza watoto mpaka kufikia hatua hii? Ah. Wewe umeshaanza kukuelewa. Wewe ni wale wanawake wa Kiswahili ambao hawaelewaji, wanaishi kishari tu. Chimami, pesa ambayo mimi nakutumia unatumia kwenye matumizi yako binafsi. Sasa wewe una wanaume zako. Wewe una watu wako unafanya. Kwa nini wasikupe pesa ukafanya mambo yako? Yaani pesa ya watoto wangu mimi unafanya mambo yako wewe, alafu mwisho wa siku unakuja kudai pesa hapa nyumbani. Eh? Chimami, pesa ninayotumia watoto ni nyingi sana. Ni nyingi kuliko maelezo. Sawa, asante sana. Kama pesa mimi natumia kwa ajili ya matumizi yangu mimi binafsi, nashukuru sana. Hivi unafikiri wewe mimi mpumbavu? Pesa ya watoto wangu niingize katika matumizi yangu mimi ya kawaida? Wewe acha uongo wewe, acha uongo. Mimi naomba tu uondoke nyumbani kwangu. Ondoka. Ondoka. Hivi ngine nilivaa gesi baada ya ile tu ya wewe. Sio mpuzi wewe. Wewe usinite mpuzi mimi. Alafu na wewe Masai. Koma. Siongei na mbwa mimi, naongea na mfuga mbwa. Aya. Sha. Nenda mimbwe wakati mimi mtu hapo inaitwa. Wewe umetoka misa vipi? Kwanza wewe sema nikwambia ondoka. Ondoka sasa, nafanyaje hapa? Ondoka hapa. Mimi naomba ondoke. Sasa nikwambia leta utoka wakati mbona napiga makelele. Tondoke. Ole wako usije nyani. Kijacho. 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 Najiuliza maswali mengi. Kikifika ni vipi takipokea? Kwa magumu nayo pitia. Sasa bani acha bana. Mimi nimeshafunga. Kijacho. Natamani kama pombe ingekuwa suluhisho. Mauzauza kila siku vituko. Mama. Ushamaliza na mpumbavu wako. Kosa hizo mama kunidharaui. Mnaletana mpaka ndani tena mnapiga makelele kabisa, watu wote wakusikie. Si ndo maana yako? Mwita mimi hapa. Amekuja mwenyewe na wewe mwenyewe umeona kwamba nilikuwa nakuatiza kwa nini nimekuja nyumbani kwangu. Mimi sijapendezwa kabisa. Nini maana ya mlinzi? Sio kwa maana ya mlinzi anaondoka yule. Da. Chimami nimezaa naye. Yuko na watoto wangu, unaelewa? Kwa hiyo ni lazima mimi nimsikilize kicho mleta kitu gani. Kama kuna tatizo kwa watoto, ila tatizo ambalo limemleta hapa nyumbani haliko sawa. Watoto ndo kigezo. Hii nini? Makaratasi haya? Ila sasa hivi ni asubuhi sana. Kwa hiyo sitamani kukupanda na mambo mengi kichwani. Ah, tawa na kazini. Kijacho, kijacho. Kijacho, kijacho. Kijacho, najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea, kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia, au ndo nitajutia. Kijacho, na mkuu nyingine kabatini zote nimeweka. Dani fikira kumizoga na sile. Unanitia zarao, sindiko? Yene heshima nilokupatia hapa nyumbani ni kwa ni sawa sawa na mpumbavu mwenyewe. Sasa nani? Unanimwagia maji? Wewe unamwagia maji? Na unaweka nguo zangu, unajua mimi na kikao wale kazini. Una kikao gani? Na wewe mwanamke wako? Nimewasikia yote ninayoongea. Kwa hali mtoto, kama utakutoka mtoke hivyo, kachukue nguo mle kwenye beseni zilizoweka. Wewe unanivunjia heshima kidawa bwana.
Mimi sipendi hiyo tabia. Na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, mana kila kukicha sishikulia, sijui nimemkosea wapi Mola wangu, labda amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh, ugumba unauma bara, nipe na mimi kijacho mpate furaha, nahisi kupatwa na ukicha wezangu anafurahi. Naona umeweka sawa mambo yako. Mimi ni kaida yangu vitu yangu kuweka sawa. Yes. Lakini mbona kama bichi? Naangalia tu mbegu. Mume wangu, samahani. Nimepokea simu kutoka kwa Kidawa. Ananiambia kwamba hayuko sawa. Si unajua tena na ile hali yake. Na kama unavyojua kule kwake hana mtu wa kumwangalia. Kwa ananiomba niende kwake. Utaenda sehemu yote. Mgwana. Lakini kumbuka mimi yule ni mdogo wangu. Tena sio mdogo wangu wa kupapasa. Mdogo wangu nimemwachia ziwa. Alafu mimi ni kama mama yake. Kumbuka sisi hatuna wazazi Magwai. Yaani mtu anaumwa, mimi nitawezaje kukaa kuwa na amani? Muone vonizuaga hapa nisende sehemu. Ila wewe leo nikuruhusu, si ndio? Wewe huwa unatoka unaenda kwenye starehe Magwai. Hii ni shida. Mtu ana matatizo. Hii sio furaha. Mimi naye naipanga sheria za umndani na amri na taratibu wote wa mazingira ya ndani na mipango. Sio mimi. Uende popote. Uende popote. Nataka nipe kumiza. Kumiza, kumiza. Siwezi, labda 10,000. Ah. 10,000 sio kweli. Kuzi wala ngano chakula duniani. Mbali ni kupita tu. 10,000 ndanua nini? Ndio mwana mzee mtoka na shilingi 10,000 hapo. Kwa nikikupa pesa na unaniruhusu kuondoka. Hawa ina shida. Ina shida. Na ukienda kanikuta nyumbani hapa hapa na leo chakula na kupikia mwenyewe. Kali masotoji yako wewe. Kijacho, kijacho. Kijacho. Leo na kwa ikiro shingo zote nitakuua leo. Kumbe Magwai. Kijacho, kijacho, kijacho. Kijacho, kijacho, kijacho. Shemeji yangu nakuja. Nisikize kwa mimi. Hapa sijaja kwa ajili yako. Nimekuja kwa ajili ya shemeji yangu. Ah. Hata mimi kwa ajili ya shemeji yako, mimi usiniongelee. Jibu ni moja. Shemeji yangu nimemkuta, sijamkuta. Yuko ndani. Kijacho, natamani kama pombe ingekuwa suluhisho. Mauzauza kila siku vituko. Mama, kuna najua kesho saa. Nasubiri itimie. Kidawa anakosea sana. Na kijacho kwenye ndoa yangu. Yani Kidawa ananinyima amani sasa. Maana kila kukicha ananikosea mdogo wako. Sijui nimemkosea wapi. Ananikosea sana. Nini kimetokea? Ameniacha peke yangu. Amekuja yule mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye watoto mapacha, ambaye ni mtalaka. Hatuko pamoja kwenye mahusiano sasa. Unajua yule dada ni mtu mwenye tabia za Kiswahili sana. Amekuja hapa kaongea ongea vitu ambavyo vina msingi, lakini kaongea na mimi, hajaongea na yeye na wala hajamdiscuss yeye. Ameweza kufanya naye mazungumzo na kuja pale anaanza kunibadilishia vibao na nini. Mdogo wako ananiambia wewe kimekwenda kimerudi nini, ugomvi ameuanzisha hapo, anamwagia maji nguo zangu za kazini zote, kaenda kaziweka, na mimi leo natakiwa niende kwenye kikao muhimu sana ofisini. Sisi ni dharau ananiletea mimi,
Pole sana shemeji yangu, naomba uniwie radhi mimi kwa niaba yake. Lakini pia kingine shemeji yangu, naomba nikukumbushe, unamwona yule hali yake, inabidi tumvumilie tu kwa sababu hiki ni kipindi cha mpito. Hivi vitu havifanyi kwa akili yake, ile ni akili ya mimba. Hebu mimi naomba msamehe. Shemeji, kuna kitu utakuwa hujakielewa. Katika maisha hamna kitu kikubwa kama kazi, kwa sababu kazi ndio inatufanya sisi tuweze kusurvive, tuweze kuishi vizuri. Sasa ananiambia kwenye upande wa kazi, yule anajifungua nani atakayemwandalia mazingira mazuri ya kwake yeye na huyo mtoto atakayekuja kumzaa? Ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Mimi sijapenda kabisa. Shemeji yangu, mimi narudia tu, naomba umsamehe. Utakachokifanya mimi nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye, atakaa sawa tu. Wewe achana naye, sikutaki. Wewe mwache. Mama, kijacho, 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 kijacho. Nikusaidie nini? Mkurugenzi gani? Yeye mwenyewe ana miguu. Mkurugenzi ni wako wewe, bosi ni wako wewe, mimi hanihusu. Hapa namtaka aje mwenyewe kuleta mahitaji ya mtoto, na sio wewe. Asikujui unijui. Usije kunivuruga kichwani, usije kunipanda kichwani. Nishavurugwa tangu asubuhi. Sasa wewe usije ukaingilia ugomvi usio kuhusu. Usije ukaingilia sasa, nishakwambia shuka. Namtaka yeye mwenyewe yani aje hapa. Sijui mkurugenzi ni bosi. Kijacho, kijacho, kijacho. Haya we kidao, hiyo tabia umeanza lini? Hivi kweli wewe wa kuchukua nguo za mumeo zote na kuziweka asiende kazini? Haya, asipoenda kazini wewe unapata nini? Na hiyo ndo tabia uliofundishwa nyumbani kwenu kweli? Au unataka kututukanisha familia nzima sasa wote tuonekane akili zetu zinafanana na za kwako, si ndio? Kwa kelele zote hizo, kisa tu nguo zimeloweka. Wewe unajua ninavyoishi na mume wangu? Kwa hiyo ulitaka nitoke hapa nije nikuelezee siri zangu za ndani na mume wangu, si ndio? Wewe usha kuniambia hata siku moja unavolala na mume wako ndani? Wewe shika adabu yako. Tena na adabu kushika. Kidawa, mimi ni dada yako. Unapaswa kuniheshimu na kunisikiliza. Mimi ndo kutengeneza ndoa yako, na mimi ndo wakusuluhisha ndoa yako. Sijui unanielewa? Ningejiona nina shida ningekufuata huko. Ha! Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu alikupa mwanaume mwenye akili. Alhamdulillah. Hata busara pia. Ya kuweza kukuvumilia wewe na matatizo yako. Lakini angekuwa mwanaume mwingine chizi kama machizi wengine huko mtaani, sijui ungekuwa unaishi maisha gani. Wewe unadhani ungekuwa unaishi maisha hayo wewe? Enda kwa bwanae. Sawa. Mimi naenda. Lakini cha kukuhusia, heshimu sana ndoa. Oh, ugumba na umabaya. Nipe na mimi kijacho mpate furaha. Na isi kupata na ukisha zangu na furahi mikila siku majera. Kijacho, kijacho, kijacho. Vipi? Vipi yo vipi? Mwanangu wa Jalala, unajua Jalala leo? Usiku mzima anachemka. Akikurupuka na atuja tutoza kwa tutoza kwa wili wana nini? Sasa kuto kula yako mwanaume kuna nyusu nini? Kwanza wanangu mimi watoto wadogo, watamtishaje mwanao? Sikiliza mama, nimevurugwa tangu asubuhi.
Yaani tangu asubuhi nimechanganyikiwa hapa, watu wananichanganya. Na wewe unakuja unanichanganya. Tafadhali. Sugu wako mimi hakunihusu, umeelewa? Mimi nazungumza mtoto wangu hajalala. Na kukesha kwa mwana umiku na nihusuni. Nakwambia hivi, tutaonana wabaya. Kijacho. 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 Karibuni. Magwaya nimemkuta. Kamu mama, sijaje hata shikamoo yako. Na kuuliza Magwaya nimemkuta. Hayo. Shughuli yake hiyo umeiona? Ndio nimemleta huyo. Dada. Kama unavyojua, huyu bado mdogo sana. Alafu mzigo wake yeye hatuwezi sisi kulea. Kwa sababu huu mzigo una baba. Na baba yake ndio mumeo. Kwa ndo tumemleta hivyo. Na ukizingatia ni bado mwanafunzi. Na tumetumia ustaarabu tu. Lakini kama tungesema tuende polisi, ungemkosa mume. Kama huyu alikuwa anajijua yeye ni mwanafunzi, ni kwa nini ashawishike kubeba mimba? Ashawishike ndio. Alafu sasa nisikilizeni niwaambie. Wakati wanapeana mimba zao, walipeana huko, sio hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo naombeni muende mkamtafute huyo Magwaya huko mliko. Anachekesha au jamani? Kashafika dada yangu. Unielewa kijuu. Dada, huyu ndo kashafika. Yaani huyu tayari mke mwenzio na ndo kashafika, hana pengine pa kukaa. Wewe hatoki. Nisikilize nikwambie dada, tena kuwa na heshima. Mimi siwezi kuwa na mke mwenzangu mdogo kama huyu. Huyu si mtoto mdogo, ungelitakiwa awe shuleni saizi. Mtoto. Wembamba wa reri. Mama, wembamba wa reri. Ah, heti mtoto. Mtoto kwa mwenzio dada. Mama, tunafanyaje? Hapo huyo ndo kashafika, umeelewa? Na kwambia huyo ndo kashafika. Kwambia kumfika hapo na akirudi wa Magwaya. Naomba unibipu turudi. Kijacho. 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 Najiuliza maswali mengi. Kikifika ni vipi takipokea? Kwa magumu nayopitia. Sijui nitafurahia. Sasa nataka nijue, umewezaje kumkamata mchawi? Ege, yake ni daruba moranda na igini. Najua gosi yangu, nataka kuambia kitu mwingi. Sisi kule nitoka kule nyumbani kwetu, sisi kule nitoka kule Lugido. Sisi bado wakati yuko mtoto, nimepewa dawa, nikuwa dawa mpaka nikuwa mkubwa. Bado dawa ndaeka hapa katika kifua yangu. Kwa sisi hakuna hata mtu mwingi nipewa na kesea hapa katika hii nchi ya Kasamia. Hakuna. Kwa mimi mpaka nikuja hapa kwa ili ya kulita hapa katika geti yako, mke yako siku ile mke yako ilikuwa anamwambia kwamba mimi hapa sio tu nalinda, nikuja nifunga nyumba nzima, hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa hapa nikuingia. Alikuwa anaongea kwamba wewe Masai, wewe nikuja kulinda geti, acha maneno mingi. Nasema acha sasa, yale ndio nikuja mimi na sababu mtu hapa ni kuja hapa. Na kama hapa pia kwa hapa mwesi yangu angalia mtu hapo nimechukua. Iyo. Sasa, huyo mtu amekuja hapa alikuwa anahitaji nini? Shee. Nakuja kwa libu tu. Weni nasungumusa kitu ambayo. We, sikilisa mwesi yangu kuambia kitu mwini. Nakuja kwa libu, ile mtoto kwa tumbo. Mwana ikamwekamata, ikamweta mwesi yangu. Choo. Kasima mwana mwana ni Masai yaoni kitu. Dwenetwa, kumwekea tu hivi nikuta hii. Hei! Masai, wajia Masai odoke. Na kwa chanye mtu odoke. Masai, wacha odoke, bakati mita, wata ambibius. Dwenigwajia wale, dwenisungumusa, dweodoka. Lakini, ligwa ne, kunya halimu ile mtoto kwa tumbo. Kasi yao. Okay. Na iyo. Masawa, masawa, mimi kutia ujambo tu. Tio. Mithari umisha nifahamisha basi. Nashukuru. Sawa kwa sangu, situa juu tu. Mwesi yangu, yako nasinda lafiki yangu. Kama atawesa mwesi yangu saidia. Nyumbani kuna mutu isi, nili ile umwe. Kuna mutu, mutoto yangu ile, ndogo ile ya kiume, ile umwe. Lakini pia kuna ngombe yangu imefunjika mguu. Kwa hiyo naomba saidia basi kwanza, angalau nipeleke ile ngombe ipate kupona mguu. Masai bana, mimi nimesha kuelewa, najua nataka pombe. Nitakupa hela. Mbona najua? Najua basi yangu najua. Aya, haraka. Na siku ni sipia hiyo tu. Hiyo. Mimi ngoja kwende kwa geti. Haya. Nasubiria.
mana kila kukicha si shukuria, sijui nimemkosea wapi Mola. Ndio huyo eh? Ndio ndakutia ndosi. Mna vipi eh? Wewe ndio mdogo wangu eh? Niaje wewe, kuna simu nyingine ya kucheza cheza eh? Sindio? Nitakuharibu baza, nitakuharibu bro. Hapa nyumbani basi. Kwani basi wa staarabu. Sawa. Mama mama ni? Ushaniharibia mwanangu mama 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 nini? Mama, mama mimi. Mama yako nani? Mama. Mama hilo swali linaisha. Mbona tunazungumza? Linaisha, linaishaje? Mlete. Kama linajiachia chia ovyo. Basi nyenye ndeni basi mimi nitakuja. Sisi tunaenda lakini wewe kashafika baba. Kwa mama, wewe ndio umezika na shilingi 10,000 atakuwa anatoa kila siku. Yaani hii ninavyokuambia wewe unakuja mwenyewe kwangu kabla sijatia mguu wangu maeneo haya. Mama, mama nyenye ndeni, mimi nitakuja, taongea, tayamaliza kila kitu kitakaa sawa. Naomba nielewe mama yangu, sawa? Nikuelewe ushaniharibia mwanangu. Ushaniharibia mtoto wangu, nikuelewe, nikuelewe nini? Brother. Yaani brother. Tumekubless. Hili limeisha lakini hazingatia makoto. Eh, basi sawa mama. Unasubiri nini? Sawa nitaendaje? Shika hii. Nakuja huko huko. Eh, wewe unataka nyingi yani nenda nakuja huko huko. Mbona umabaya? Nipe na mimi kijacho mpate furaha. Wewe ndio utambiwa, yani ndio umeataka yote. Rahisi kupatwa na ukicha. Zangu na furahi ni kila siku majera. Kijacho. Kijacho, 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 kijacho. Habari yako chumani? Salama. Shida yako? Vipi watoto, hawajambo? Watoto wangu mimi huwa nakuhusu nini? Nimekuuliza swali, watoto wako hawajambo? Na mimi nimekuuliza, watoto wangu mimi wewe wanakuhusu nini? Kiliza Jovi, usinilete ujinga wako. Najua kabisa utakuwa umetumwa. Na kama umetumwa, nisikize kwa makini. Sitaki upuzi wako. Achana na maisha yangu. Siwezi kuachana na maisha yako. Kwa nini unaniacha mwenyewe mundani? Nimechoka mambo. Nimechoka. Wewe ni mwanamume gani usiweza kubadilika? Kila siku wewe ni mmoja tu wewe. Wanawake wako nje si ndio wazuri sana? Basi endelea nao. Mimi bado nakuhitaji. Hamna mwanamke yote mwingine anayemhitaji zaidi yako. Una mwanamke mmoja tu ambaye ni wewe. Naomba nielewe basi. Magoya! Mimi sio mtoto mdogo wa kila siku kuchezewa chezewa. Kama kweli ile mama sio yako, ulipata wapi nguvu ya kuingiza mkono kwenye mfuko wako na kutoa pesa kuonga ili uwafunge mdomo, si ndio? Yaani mke wangu na hapa kabisa. Sina mama mkononga. Mke wangu, sijawahi kutembea na mwanamke hata siku moja bila kutumia kinga. Ule sio ndio uzito wangu, nasingiziwa tu. Hapa nielewe mke wangu, si uondoke bado nakuhitaji. Sura yako hata iogopi. Hebu ningekuwa sijashuhudia. Nimeshuhudia magoya, nimekuchoka. Nimekuchoka. Naondoka. Acha mke wangu. Acha. Kijacho, kijacho, kijacho. Haa. Tabi na hiyo begi. Emma, sasa naomba uniachie upumbavu wako. Kachangu kina mambo kibao na wewe naona unaniletea mambo yako siyaelewi. Makati wewe nimesungumusa mimi ndo haiko hapa, imewekwa hapa na besi yangu. Wewe natupita na begi. Makati mimi naangalia mufi moja. Kuna mtu anabeba begi, kumbe mule ndani ndipenda nilipua mtu imetukua hivi. Wewe unabeba. Leta kwasa tukwague kwasa hiyo ndio upite hapo. Hebu nipishege mimi Masai. Hivi wewe unifahamu mimi wewe? Mungu si dada bosi wako? Ah ah, sasa hivi dunia hii ni kwisa. Hakuna hapo akumfahamu mtu. Leta hiyo begi kwanza. Inaweza kupindia ndani wakati nafika pale nitukua hivi. Mpaka mtu ndikwasa na weka mimi ndani. Leta kwasa hiyo. Hebu niache mimi niende. Hebu acha begi mimi niondoke. Hebu nipishe.
nasubiria, mana kila kukicha sishikulia, sijui nimemkosea wapi Mola wangu, labda amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh, ugumba unauma bara, nipe na mimi kijacho mpate furaha. Nahisi kupatwa na ukicha, zangu na furahi ni kila siku majera. Kijacho, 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 kijacho. Haya, kulikoni? Mambo ya kidawa. Waya, imekuwaje? Imekuwaje? Kidawa, mume wangu anadharau sana. Na sio kunidharau tu, amefikia tu analetea wanawake hadi nyumbani kwangu. Na mimi hilo aliumizi nafsi yangu. Magwa amekuwa kutembea na watoto wadogo. Leo nyumbani amekuja binti, tena akiwa mjamzito. Kungwi, umeshindwa kumuhendo mume mpaka nakuletea kibinti kidogo nyumbani kwako? Kidao, huyo ni ndugu yangu, lakini mbona kama unafurahia maumivu yangu? Mbona kama hutaki kushare maumivu na mimi? Nisikilize nikwambie, mimi sikuwa na kuingilia kwenye mambo yako, ila nilikuwa na kuelekeza kama ndugu yangu. Na yote ni kwa sababu maumivu ninayopitia mimi nilikuwa sitamani uyapitie. Emtizama ninavyohangaika na hii ndoa. Sijawahi kuwa na furaha nayo hata siku moja. Kwa hiyo unachonifundisha hasa hapo ni nini? Na mimi niliye kwenye ndoa, unanifundisha niletewe vibinti vidogo? Maana kungu ulikuwa mshauri mzuri, bado kidogo tu ufungue kituo. Nisikilize nikwambie, kwa sasa sihitaji kuongea chochote, na wala sihitaji kuongea na mtu yoyote. Naomba iwe imeishia hapa. Haya, vipi kuhusu ile begi? Maana hujisikii kuongea na mtu yoyote. Wewe ni ndugu yangu, ukihitaji kunipokea utanipokea, na kama hauhitaji basi utaniambia nitaondoka. Hiyo ndio point nilikuwa naitaka. Nimekupokea, ila hapa nyumbani kwangu punguza huo mdomo, na sitaki maswala huo. Sijui nimemkosea wapi Mola wangu, amenisusa ameniacha peke yangu mie. Kijacho, kijacho, kijacho. Mwanangu njoo, temu ni msifanye hivyo jamani, msifanye hivyo, ndo maana mtani mnafikiriwa vibaya jamani, sio vizuri. Mama, kuna nejua kesho.
kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, maana kila kukicha sishikulia, sijui nimemkosea wapi mola wangu, namna amenisusa ameniacha peke yangu mie. Action. Nikaga bana. Lile shati la kwanza hujarudisha. Ni mpaka sasa hivi analirudishia atakaenda nalo kazini. Ah. Haki ya Mungu yani. Kalitafuta juzi shati lake avaende nalo kazini, hujarudisha. Chonde, nitafutie matatizo. Atakaenda nalo kazini. Kwa hiyo nitafutie matatizo sasa. Ah. Yaani shoga yangu. Nalipenda sana jasho la mmeo. Yaani nalipenda jamani. Oh. Najua. Yaani natamani hata ningekuwa wewe. Mimi huko ndani siwezi hata kukaa naye na sijananuka kama ngonda. Wewe unakosa vitu vizuri. Yaani una yaani ah yaani ni hapana. Kama hautojali nakuomba anapokuwa karudi vile anapokuwa kalala vile asinione asijakalio na mchawi bure. Na kuja pale pale kwenye kile kikwapa pale pale mimi najiegesha hivi yani napenda sana na enjoy mzio. Embu nenda kama shati ushapata basi. Sawa sawa shoga yangu, nashukuru sana umeniokoa. Naomba urudishe, nitaleta pamoja na ile nyingine. Naomba uyafue vizuri ndio urudishie, mimi sitaki kusaidia harufu. Oh, haya basi umeniokoa sana. Wewe tena. Ha, shida yako? Mimi ujio wangu ni ule ule. Nimetumwa na mkurugenzi. Umetumwa wewe jini? Au kuendo kipikipiki posta chao? Usotulia nyumbani. Unalala tika. Eh? Kwani una kielele sana wewe? Hivi. Wewe dada mbona una majibu machafu sana? Na ni kwa nini mtu akiagizwa kwako hawezi kumsikiliza? Sio majibu machafu tu. Hata mimi mwenyewe mchafu. Na ukitaka kunijua undani wangu, endelea kunisumbua. Sikiliza. Ingekuwa ni vizuri sana kama ungenipa orodha ya mahitaji yako ili nikakuchukulie nikuletee. Hiyo kauli mbaya haisaidii kitu chochote. Wewe mahitaji yangu mimi unayajua? Eh? Unajifanya unanijua sana na unayajua mahitaji yangu. Wewe nani? Unanihusu mimi wewe? Sasa endelea. Wacha unataka kunijua? Subiri nitakufurahisha. Sasa ukamwambia huyo bosi wako. Na hayo ndio mahitaji yangu. Umefurahi eh? Na ukiendelea kuja tena hapa nitakufurahisha zaidi ya hivi. Kumbwa wewe. Kijacho, kijacho, kijacho. Wewe busi mama kwanza hapo. Hivyo kidao una akili kweli wewe? Yaani wewe kuchukua nguo ya mume wako unampa yule mwanamke? Kweli? Eti kisa anapenda jasho la mume wako? Unajua nini? Wewe hali hujapitia. Ndio maana kila kitu kwako unaona kigeni. Ungepitia tunayopitia sisi. Wala saizi usingeongea hivi. Asante mama. Mimi sijapitia hali kama hiyo. Sielewi chochote. Lakini mimi nilikuwa katika kusimamia tu kwenye ndoa yako. Hakuna mwanamke anayependa maisha unaoishi wewe. Maisha ya kukaa una furaha muda wote. Sawa. Mimi sijapitia hali kama hiyo. Sielewi chochote. Ungekuwa unajua yoyote hayo kuhusu masuala ya ndoa, saizi ungekuwa kwako. Mbona upo kwangu hapa? Kutuliza mdomo. Oh, kumbe una umabara, nipe na mimi kijacho mpate furaha. Na isi kupatwa na ukicha, zangu anafurahi. Mami, labda nikuulize swali. Wewe ni mtu wa aina gani?
na unataka nini katika maisha yako? Shida yangu mimi nyande nakupenda. Unasemaje wewe? Unanipenda mimi tena? Yaani hapa mimi nimekuja tunazungumzia mapenzi. Serious? Chimami. Agano langu mimi na wewe limeshaisha muda mrefu sana. Yaani kitu pekee ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako ni kujua tu hatima ya hawa watoto, kwa sababu nimemwagiza mtu haje hapa azungumze na wewe kuhusiana na masuala ya watoto, umemjibu shit. Sasa sijakuelewa nini dhumuni lako? Shida yangu ingekuwa huduma ya watoto, ningeshapokea kutoka kwa vijakazi wako na watu. Lakini shida yangu mimi ni wewe. Nakupenda. Mami. Wakati huo ubadiliki. Na wala wakati huo ujirudi. Agano langu mimi na wewe limeshaisha muda mrefu sana. Siwezi kurudiana na wewe. Siwezi kuwa na mwanamke wa aina yako wewe. Ni mwanaume gani ambaye anaweza akavumilia kumuona mwanamke wake akiwa anafanya mapenzi naye kitandani kwake, tena mganga wa kienyeji? Yaani ni namna gani ulivyokuwa umenidhalilisha? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hilo jambo kwa upande wangu mimi haliwezi kujirudia. Fanya maisha yako, niache na maisha yangu. Na unaniona hapa unaongea na mimi ni kwa sababu tu ya watoto wangu. La sivyo tusingekuwa tunazungumza. Tafadhali. Kwa sababu mwisho wa siku namleta mtu namgea majibu ya kunya na mambo hayaeleweki. Nimekuja kuwafuata watoto nikaishi nao. Kawandae watoto. Ni jinsi gani ulivyoniumiza. Umeniacha umeondoka, umeniacha peke yangu. Na watoto wangu tu ndio kitu ambacho ninacho mimi. Wewe tena unataka kuchukua watoto wangu. Sina mapenzi niwe tena sina watoto. Kweli wewe utakuwa na binadamu wa kiasi gani? Chizi. Kumbe. Sasa basi. Uomo ukojolea moto. Yaani sikufichi. Wewe sina yukuta nunda. Wewe sinunda. Mwenye nunda zaidi yako. Minunda zaidi yako chimami. Nitakufurahisha. Kama watoto nabaki nao hapa, tutafurahi pamoja wote. Unaambiwa usamehe 77. Mimi hata sijaudia mara pili. Wewe kichwa kigumu eh? Unajua sana kuongea. Sasa sikia. Unifahamu mimi. Unifahamu. I'm baddest mkandala. Nitakufurahisha. Nitakufurahisha. Mimi ndo nyande nitakufurahisha. Natamani kama pombe ingekuwa suluhisho. Mauzauza kila siku vituko. Mama, kuna najua kesho saa. Nasubiri itimisho. Na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria. Mana kila kukicha sishikulia. Sijui nimemkosea wapi Mola wangu. Maki tangu asubuhi mnanisumbua njanja. Na muda kupika sina. Choka. Na baadaye umguni wako. Najua shida yako. Wewe shida yangu huwezi kunitimizia mimi. Nimekuja kukupa onyo tu. Bibi, achana na mume wangu. Sawa. Mimi naweza kuachana na mume wangu. Ila wewe unaweza kuachana na mimi? Naomba uachane na mume wangu. Pole sana kidawa. Nakusikitikia sana. Kwa sababu mimi nimezaa naye, mimi mzazi mwenzangu. Alafu tambue mahawara hawaachani. Ah, kumbe wewe hawala. Nikajua mke kabisa uliolewa kwa ndoa. Sasa wewe hawala mwenye kiherehere. Naomba uachane na mume wangu. Nakupa pole wewe uliyejiingiza katika ndoa, umejiingiza kikili kikili na ukalibeba furushi lako hilo. Si umeka mjusi, si umeka chura, utajua mwenyewe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje wewe? Yaani tumboni kwangu kuna chura. Unadhani ujauzito wangu unafanisha na watoto wako kwenye viliba tumbo? Bibi, nimebeba kitu tena special. Kama dume dume haswa la mbegu. Upo eh? Sio kama vitoto vyako vitumbo vimekondeana, vinaonekana vitoto si vitoto, vidudu si vidudu, vipo vipo tu. Halo. Unafikiri ile furushi yako ulibeba humo unategemea utakuja kuzaa watoto wazuri kama hawa? Eh? Watoto chotara wamechanganyika. Eh? Ni mwenyewe unanionaje? Na mzazi mwenzangu nilozania unamuonaje? Kwanza mume wangu umemsingizia tu. Watoto hawafanani hata kidogo na baba yao. Sijaje hapa kupayuka payuka, maana naona tu namaliza nguvu zangu. Na kwambia hivi,
achana na mume wangu. Maana ametumwa mtu kukuletea huduma, umekataa. Ona kutaka wewe, unamtaka yeye kwa kipi? Mwanaume akutaki unajitakisha wewe. Sasa ukiendelea na mdomo wako, hata hayo matuzo utayakosa. Unanielewa? Kwenda mwana kwenda wewe, usio lijio sikuakiza. Ningekuwa nataka huduma mimi singepokea kwa ulikija kazi wenu mnemtuma mtuma hapa. Mbona nilikataa? Nasubiri siku nikimweka hapa, nikimrudisha kama utampata tena sijui. Ulishindwa kumpata mara ya kwanza utampata saizi. Pole. Kijacho. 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 Kidawa. Unajua jua linapochomoza na kuzama. Embo acha maswali yako. Embo acha maswali, sema shida yako. Jua linapochomoza, mwangaza unatokea. Lakini jua linapozama, kuna kiza kinatawala. Na hicho kiza ni mimi. Ndio kiza ambacho kinachotawala. Kwa hiyo huyo mpumbavu mwenzio amekutuma uje kuletea vitisho, si ndo maana yake? Mimi sitishiki. Eti vitisho. Hakuna cha vitisho hapa. Nimekuja kukueleza tu. Ila embu sinishike mimi. Aliangalia na nijue hali yako. Masai! Naita Masai. Wa nini? Nilikuja kwa upendo na amani na nitaondoka kwa upendo na amani. Wewe. Nielekeza ndio hili. Mimi ninapokuita unajifanya usikii, si ndo maana? Naita mimi. Hawana sijasikia gwesi yangu. Umemruhusu vipi yule kupita huko ndani? Kupita si ndugu yako ile inapita hapo. Nishaje kutambusha hata siku moja kama wewe ni ndugu yangu. She. Na vipi hapo makati siku moja ndio kuja naye nimegonga mlango pale ndio kuingia naye. Labda mimi najua ni ndugu gwesi yangu. Kumbe nimefanya kosa. Alafu niende kwa mkali kabisa nimepita tu ndio kwa mkali. Nimekaa pale nakuita Masai, nimesimama naye pale. Uko zako kimya unaniangalia. Sha, sijafikia bosi yangu. Samwee tu bila. Nakwambia kwa mara ya mwisho. Kuanzia leo. Ndani ya nyumba yangu sitaki kumuona mtu yoyote anaingia bila ridhaa yangu. Sha. Wewe una shida hiyo. Kama mtu labda kuingia tu sisi bila saa yako wewe, hamna hiyo shida. Hapana mtu kuingia wewe nisugubusa. Wewe sema tu, alafu aje mtu mwingine akakuingia. Aya, basi amna sida basi. Nimekwisa hiyo. Alafu sikia. Mimi nakutumia ile. Fanya. Sasa nikwambia. Kwa nini mnasahau? Tungetambulishana kwanza. Niendelee. Aina hata haja kunifahamu Chimamu. Mimi nakufahamu na ndio maana nimekuita. Lakini hata wewe unanifahamu ila tu utakuwa umenisahau. Na ushukuru umekutana na mimi, unaongea na mimi nikiwa katika sura unayoiona wewe. Binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Haujakutana na mimi katika muonekano wangu mwingine kabisa. Dada unanitisha. Alafu sikujui. Na wewe pia unijui. Lakini nashangaa unanitisha. Uone kama itanipa msongo wa mawazo. Wala sikutishi. Ila tunapenda kukukumbusha. Kwenye haya maisha unatakiwa uwe na heshima sana kwenye maisha ya watu. Tena na nidhamu kubwa. Hivi Nyande, hii hali yangu ya ujauzito unachukuliaje? Asemia hali yako ya ujauzito unaichukuliaje kivipi? Sijakuelewa. Nakuuliza hali yangu ya ujauzito wewe unaichukuliaje? Mimi nashukuria kama baraka. Na nafuraha sana kwa sababu Mungu ametupatia gift. Wala si jambo la baraka kwako. Na kuona kabisa akili yako yote haiko na mimi. Inamwaza huyo mwanamke wako. Kidawa. Mimi namwaza Chimamu wa nini? Eh? Yumi nimezaa naye tu.
sio mwanamke ambaye yupo kichwani mwangu hata kidogo. Na kuzungumza naye, nazungumza naye kwa sababu ya watoto tu, lakini siwezi kumwona chochote kile. Ndio. Yaani hapo ulipokaa mawazo, fikra, kila kitu unamwaza huyo aliyokuzalia. Sasa basi, leo asubuhi kaja dada yake hapa. Kaongea maneno mengi. Mwisho wa siku kanishika tumbo. Na anang'ang'ania kabisa kunishika tumbo. Ngoja kwanza. Dada yake yupi huyo? Yule mnene yule. Imeanzia wapi mpaka ikafikia stage anakuja na kushika tumbo? Ndio maana nakwambia watu unawapa sana uhuru. Kwa sababu nilisikia wewe umeenda kule kwao. Sijui unaenda kufuata nini na mimi hujaniambia chochote. Ah, mimi nilienda kwa niaba ya kuzungumza naye kuhusiana na mambo ya watoto. Na pia asilete mazoea na wewe kabisa. Wewe ulishindwa kumpigia simu ukamwambia hivyo mpaka uende kule. Hiyo mambo yashatokea bana kidai. Hebu achana nayo zimale. Yaani ndio tatizo lako, unapenda kuchukulia vitu rahisi rahisi. Yaani unajibu tu basi unavyojisikia. Ndio. Sasa hii leo ni siku mpya mama mtu. Tuache hizo story. Sawa, tunaachana nayo mambo. Lakini mimi nikisikia tena umeenda kule, nyumbani naondoka. Na kuja lasikia wewe nani? Bende dogonga tu mlango. Aya. Kwani nakuaje Masari? Ah, safi. Kwema. Samalla. Bwana kwanza nikikuja na kitu chako. Aya. Ngoro huo. Ngalo. Pipi lasikia. Yes. Ngoja niingie kwanza. Ah, ngoja basi. Na kuingia ufanye ndiki kitu gani? Naenda kwa boss. Huyo boss wako anaongeza naye. Kwao naomba uniache nipite. Yes, hapo. Aba bana kuingia wewe tu. Amuna hapa. Ila siku ile kwa vile mwa kwa mtu ende kuingia hapa bila kaalifu ya besi yangu. Hakuna kupita hapa. Wewe sema sungumusa sidako nende kama bwana. Bwana Masai. Ndio. Mimi sina kujaga hapa. Kwani unijui? Tabasua hiyo kichwa yako. Tabasua hiyo kichwa yako. Kutoka hapa. Kutoka hapa sogea. Wewe sungumusa. Wewe. Shoga yangu kwanza umependeza. Sio kama yule mwenye kiliba tumbo. Kuna diri shoga yangu. Hapa nimekuitia diri. Diri ya pesa. Kuna ajali ya hela inataka kutokea. Wewe, sinabii. Kuna iPhone 50 yako imelala ndani kimya? Wewe chimami. Eh. Chimami usitaka kunidabua. Unajua naopenda pesa. Mzigo nimepata kwa sababu hizo hizo pesa. Pesa. Nakujua shoga yangu unapopenda pesa, sasa subiri. Pale nyumbani kwako unaiva sana na kidawa. Ndio. Sasa yule kidawa nataka nguo yake kidogo tu, yani kingo chake kidogo tu kifumbate uniletee mimi. 1050 yako ipo ndani milala. Mkono kwa mkono. Shoga yangu ndio nataka hela. Sasa wewe nguo yake ya nini? Sasa anje si nguo tu, kwani nini? Kwani anakufa mtu? Nguo tu mimi nakitaka kingo cha kidawa tu niwe nacho. Eh, nguo tu, shida nini? Chote kibaya. Ah, nguo tu. Eh, kingo chake tu chochote. Ah, uvae. Kingo chake. Sielewesha. Adora. Hicho ndio. Naisha timami. Hilo tena. Mimi naivana naye vizuri kidawa. Asijue sasa unapochukua. Mimi kidawa napenda jasho la mmewe. Kila siku nakwenda kwa gapela chukua fulana zile na zinusa naenda kwa anaenda kabisa inaanza nyumbani. Utajua mwenyewe vya kufanya. Ah, imeisha shoga yangu. Imeisha. Ila zingatia maokoto. Sina hofu na wewe. Na wewe sio na hofu na mimi. 1050 yako imelala ndani. Check for that. Basi haina shida. Haina shida kwa sababu nakaribia kujifungua tena. Babake simuelewi huyu mtoto hapa. Ah, naenda zangu kuchukua vifaa. Ah, ndo maana kimo mdogo wako sio mbea mbea. Ah, mna namudu huyo. Namweza. Tuondoke zetu. Kijacho. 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 Najiuliza maswali mengi. Kikifika ni vipi tajibu kia.
mimi ninachoangalia ni maokoto tu. Tumbo hili mdogo wangu lishafikia mwisho. Shemeji yako mwenyewe simwelewi, vifaa sina. Nifanye nini? Wewe tukikupeleka kwa bwana yako yule, waenda kujishikishikesha. Tunazungumza sisi, wamekaa kimya, nifanye nini? Sikia, mimi ninachohisi atakwenda kumloga. Utajua na wewe. Utajua na wewe. Kwa hiyo uwezi mzaenda kulogwa? Eh. Sasa mimi nifanye nini? Mi sina hela, mi naangalia hela. Hafu tena, twende uende ukajitulize kule. Nitakacho kufanya wewe. Wacha pesa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. You're going to go to the house. Mimi nimekuja mtu nimegonga pale mlango tena nimegonga kwa nguvu. Nasema hapana kuingia hapa kwa sababu nimekataza bosi yangu hapa hapana mtu kuingia. Nakasema namupelekea kwa nasema leta hapa. Ndio leta mimi hakuna mtu ninayotaka. Sawa. Wewe unyamona hali yake ilivyo. Mshindwa kumruhusu kweli? Kweli. Ila anataka pasue kichwa yake. Anataka pasue kichwa yake. Amwambia kwa sababu anatoka hapo. Anatoka akachukua leta hiyo kwenda na leta hapo. Yaani wewe umenikera. Ndugu yangu, naona kama dunia imenielemea. Kila kitu ambacho ninachokipanga akiwi. Nikipanga hichi inakuwa hiki. Nikipanga lile inakuwa hili. Hivi kwa akili yako unafikiri unaweza kufanikiwa? Unajisahau? Mafanikio yako ili yaje unatakiwa ukumbuke wapi ulikotoka, sio unakokwenda. Wewe ndio unakoangalia tu, eh? Nimeumwa hapa, umeshindwa kuja kunitizama, eh? Wewe umeshindwa kuja kunitizama alafu unataka mafanikio. Labda mimi sio urina ili ufanikiwe wewe. Ndugu yangu, nitegemea utanipa maneno mazuri ya kunifariji. Lakini mbona naona kama unanikandamiza? Ulipokuwa una shida ya watoto, ulinitafuta. Usiku kwa mchana ulikuwa utoke hapa kwangu. Na kunibembeleza. Huri inanisaidie. Umefanikiwa, eh? Unanidharau. Na unadharau kule? Unapakumbuka kule? Tulipokuwa tumeenda ili wewe ufanikiwe. Sasa leo unakuja hapa sifanikiwi, utafanikiwa kwa alio? Na hutokuja kufanikiwa. Labda.
uende kule. Kama unaweza. Niza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea. Kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia au ndo nitajutia. Kijacho natamani kama pombe ingekuwa suluhisho, mauzauza kila siku vituko. Mama kuna najua kesho, saa nasubiri hitimisho. Na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, mana kila kukicha sishikulia. Sijui nimemkosea wapi mola wangu, labda amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh, ugumba na umabara, nipe na mimi kijacho mpate furaha. Nahisi kupatwa na ukicha, zangwa na furahi ni kila siku majera. Kijacho, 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 kijacho.